Now it is time to discipline people. Kama watu ni wajinga, unawaonyesha vile ni werevu. Let the ball begin. Wacha hii ujinga kiende. Ulipwe from America. You go and meet my brother. Umtole suruali. Utatoka huko na kisu ya ma, kisu ya nini? Kisu ya matako. Hello guys, it's your girl Patient Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you're not afraid any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Guys, this limelight I'm enjoying on TikTok, I worked for it. I didn't just wake up and become famous. No. It was a journey, a tedious one. So if you want this limelight, just be creative. You will be there. Me, I have permanent people in my life that will never detach from me. I have people who believe in me genuinely. Na sio ya kuforce. Sawa. Shoneni mwili kama gunia pole pole and you leave me out of it. Nonsense. He is only making me a better person. Sawa sawa. Ganging up on me. Ebu mukolekta ata wanawake 100 waniongelele. You are building me. You are not breaking me. Sawa sawa. I have nothing to lose. None of my kids understand English or Swahili. So, buwekeni tu. The only people that can be affected with that bullshit is my own family, which my family is not even on TikTok. Ninasikia ti munatafuta landlord. Ndiyo landlord ndiyo amepotea. Landlord ndiyo can be used. Ebu try that. Ebu try that trick with my brother. Uyo munafikiri amepotea. Ndiyo mutajua uyo brothangu aliendanga shule. Sio mjinga vile munafikiria. Munafikiri huyo ndugu yangu ni wakununuliwa pombe. Hivi hivi. Try that. Atakutandika kung'oe meno. Wewe na hiyo kuma yako unataka landlord akatandike. Landlord atakuingiza kisu. You don't know that my brother. Munamsikia tu. But they want to trap my brother. With what? With what? Wacha nipatie landlord heads up. Msichana wote ametry kukuapproach na ujinga, chukua kisu ingiza kwa mkundo. Na umsukume huko kwa mlango akiedaga, wajinga nyinyi. Ati they are targeting the landlord. Try that. Mutajua landlord is a Kenyan. Munamuonaga tu. Nitieni wajakoya. Peleke na rada. Simi niko kwangu ni nini? Buko kwako wapi? Mwandara. Mimi Mwandara. Wewe sasa the last time kwangu wapi? Mimi sipi kwa na boma mingi. Okay. Kwa nini mali huko kuna noise? Niko. It's an open space I think. Uko na kelele. I decide. Kuna noise. Noise gani? Noise aina gani? Ya watoto, unajua pia mimi labda hapa kumefunguliwa kindergarten na sijui. Anyway. Baro na kwa wapi? Bye. Mm.
Baya alipata gari hapo anasukuma sukuma nayo idhaa. Jana tulikuwa naye tukaongeleshana, tulipatie the whole family. Okay. So mpango ni hivi. Mpango ya? I just had some rumors on TikTok platform that he is the target now of what were TikTok. He is the target of revenge to our family. Alipunde. Atina target yao ni wamtafutie dem, amdinye, amchukue video, alete TikTok. So, ongea na Baron, mwambie any strange call that will call him, wanataka kummeet. Ampatie hiyo chance, ameet huyo dem, na akisha meet, a make sure huyo dem amelose meno zake zote. Aje ata lose meno. A make sure ameenda Kibogoyo. Anything he doesn't know that is trying to meet him. Ampatie tu chance. Kaende kaende. A make sure huyo dem ametoka hapo bila meno. Kwani itafika tu hiyo extend mpaka dema mpaka. Now it is time to discipline people. Kama watu ni wajinga, unawaonyesha vile ni werevu. Let the ball begin. Wacha hii ujinga kiende. Ulipwe from America, you go and meet my brother. Umtolee suruali, utatoka huko na kisu ya ma, kisu ya nini? Kisu ya Tako. Ya matako. Wee, cheki, yeah. Kwenu na... Wee, cheki sister. Kwenu una naga... You don't mess with my family. Anything that will be paid to go and meet my family. Your family, you try your family. To take, to videotape my family. Kitaeleweka. Nice mjinga. Sasa TikTok wajinga sasa wanataka kutuleta mjinga zao. Hawezi penya ilia yetu. Ilia yetu juu. Kwanza watu wasivo. I hope mko hapa. Mtu kama huyo analazwa usi. Akiingia sivo atoki. Mtu kama huyo. Bai ni smart. Bai ule ni Harvard material. Haiji ingia kwa vitu kaa hivi. Atinasikia familia yangu ndiyo target sasa. Mimi nimewashinda tabia. Now it is my family. Uyo demsi pia atakuwa tu desperate sana. Hey, uyo baia atampiga. Guy, don't try that shit with my family. So, mimi nimesha kupatia heads up. Na, pia mwache kukula kwa open places ovyo ovyo. People are becoming more and more desperate to hurt me and my family. Anybody calling themselves my family, kweni rada. Hizi chakula za kukula inje mwachane nazo. Uyo amerushwa inje na internet. Amerushwa inje. Maybe atarudi. I'm warning my family publicly. Anything calling themselves my family. Be very careful. Ni kubaya. People are angry. For what reason? I don't know. Why would somebody want to hurt me and my family? I have no idea. Ni nini nimefanya for me to deserve that? I have no idea. Churchill ako smart. Churchill haizi fall kwa hizo trap za ujinga. So, anything calling themselves my family out there in Kenya, watu wako Germany wako safe. In Kenya, be very careful. If somebody could access my Airbnb na a direct mtu a spray poison anilete, na huyu mtu
sio wifi, we don't share a husband, we do not share nothing. This is a stranger. I have never, this is somebody who is smartly obsessed with me. This is somebody going through very difficult time that just want to do wicked things to people they don't know. And I don't know how far this madness will go. I don't know. So anything calling themselves my family, watch out. Imagine somebody directing poison inunuliwe, ikuwe sprayed kwa flower niletewe. What did I do to this person in the first place? Ata akiulizwa, mwanamke amekukosea nini? You want her gone. Because this woman, she even said she will bully me to my coffin. Nimekufa, she will still bully me. Is this a delulu? Obsessed with me. We don't share a husband. We don't share nothing. I've never asked this woman for zero. This is somebody who is in her mind, I am her enemy. And in her mind, I am a reason she's not doing well. Somebody I've never met. If you want to know that there are sick people out here. And now that niliponya iyo mtego yake ya kuuliwa na poison kwa flower, now she's targeting my family. Ebu try to use that your money to pay anybody in Kenya to attack my family. Kitaeleweka. I'll take that plane back to Kenya. Mutajua I can move freely from Germany back to my country. Kitaeleweka. Familia yangu ikuwe tu attacked that somebody has been paid to do that work. Kitaeleweka. I don't care about you. Leave me alone. Just leave me. I'm not a millionaire. I'm not a billionaire. I'm just a comedian. Mimi kazi yangu tu ni kuchekesha watu tunacheka na ninaenda zangu. I'm not a billionaire. I own nothing. I only own my life. Mutu alipwe. Attack familia yangu. Guys, I will take that plane back to Kenya. I'm telling you for free. And whoever that person will be, hautaona mazuri wewe. Hautaona mazuri. Wajakoya umerushwa inje na internet. People are crazy. People are delulus out there. You know these women who went to America 20 years, 30 years ago? They have never visited Kenya. They are going through difficult time. They got themselves into drugs. They drink 24 hours. Wanaona mazinga ombwe. They think everybody is their enemy. They think anybody they see out there is their enemy. And they should be able to attack. And they use the less fortunate to do their bullshit. This is very wrong. And you guys, we have buried TikTokers already all over the world. TikTokers wanakufa ya ukweli, mtu anauliwa, anazikwa. Mimi nimeponya. Nimeponea mara mingi sana kuuliwa. Kwanza, the first incident nasikia, I was to be slayed in Dubai, which never happened.
The second incident, I was to be played in the launching of my foundation. Never happened. The third slaying was to happen na hiyo maua that was delivered. Never happened. So I think in God. So far I think in God. So Wajakoya. Yeah. Fanya hivi. Hiyo simu yako sijui unafa kuizima and you start it again. Sure. Yeah. Hiyo simu yako iko na issues. Just restart it. Simu gani tena mama? Wewe sikia tu hiyo kelele tukiendelea. Kwani ilianguka ukiwa kwa nduthi? Niko kwa site ya mjengo. Eh, unajenga? Nimeenda ile ploti ya Kitengela. Ah, huko huko Kitengela. Watu wanajenga? Si around the place, not hiyo area yetu, lakini sisi watu tu hapa hivi wana mizoni ya project. Unaweza kutuonyesha? Hapana. Ah. Nitumia location. Wewe unatubeba malengi. Ebu chachi, ebu panda hapa juu. Nimekuona hapa umeingia kwa hii live. Ebu panda hapa juu. Mbeta yuko eni. Try to be private. With what? With the parts. Don't show. Wanasema usionyeshe. Funga kamera, usionyeshe. You are the one who asked for that. Hey, hello, how are you? I'm good. Mbona ukukuja kwa airport? I was to come, but I was caught up. Caught up? Niliongea na pafu wako kuambia? No. Sorry about that. But ulifika salama? Yeah, nimefika sawa. Umesikia, you guys are the next TikTok project. Bring me to speed. You are the next target. We have the Lulus who have money in America that think they can buy people's lives. They can just pay and people get killed like that. So mkuwe very careful. Mujue Kenya kuna njaa, hata 10,000 inaweza ua mtu. Okay. That's okay. Yeah. I normally don't know what's going on, but thanks for the alert. Be careful who you guide. Ni kubaya. Mm. Na wameamua, the Lulus in America wameamua. Mm. Yeah. You know Kenya is very easy to target mtu. It's very easy. Ni location ipeanwe na kazi ifanywe. So, mkuwe very careful. Na uambie Baron the same. I think Brenda is still in Kenya. Ambia Brenda the same. Kucheka-cheka na watu, nini. Mwache. Kugotea watu, kukula-kula ovyo-ovyo, mwache. Mimi nimesha uambia. Okay. That's okay. Kenya is very, very dangerous. Ati watatuma mademu. Au mademu wakikuja muna wazindikisha na visu za mkundu. Hakuna kucheka-cheka na ma stranger.
Where, Son K, what do you want? Tuma Lion, what a mambo mingi. Ah, madam, wakiingia kwa my inbox zenu mna nini? Kwanza Baron will really act. Mnachezanga na huyo ndugu yangu. Mnaonanga ni kama amepotea. Amujui. You don't know my brother. Wazindikishwe na visu za mkundu. Ati unaweza unaenda kukatia brother ya mtu videotape utumie mtu wa America uweze kukula. Seriously, you think if you did that shit with me, you can do it with everybody else? If you tricked me to remove my pant, you can do it with my family too. Hata mna haya. Si hata kuma yangu ililipiwa? And did I die? Nimekufa? Wapike hiyo kuma wakule. I'm still here. So, Churchill, Wajakoya, na Baron. Mnanisikia? Nime freeze, ama hawana network. Kaini rada. When you go to King's Peace, Karada, you don't know who watching you. You don't know who is aiming at you. Ni kubaya. Kwa sababu ya dada enu, hii fame imekuja na, I don't know, imekuja tu na nooks. Wajakoya. Wajakoya melala. I want a network, definitely. Hello. Hello. Yes. Mati nimelala wapi? Labda ni mic ilikuwa ni mute. Eh, ni asembo. Alafu. So, make sure umeongea na Baron. Bye. Yeah, make sure umeongea na Baron. Yeah, yuko TikTok and he has no idea what is going on here. Ongea na yeye. I know that. Miako umechapa. Umechapa kama mamako. Wait, na Eric, kuchapa kwangu for... si kukondeshe. Eric. Eric. Wait, Puff. I'm waiting for my delivery. Delivery anytime. No, there's an assignment ako nayo. Yangu. You see from the delivery, see. Delivery. Hapa hivi tu kwa area ya Sidon. I'll call you. Ndakuna kupigia na fio. Si network ya Kenya ni mbaya. Ni kama mtu ameingia ndani ya kibuyu. Hello. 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 Una sound ni kama uko ndani ya kibuyu. Na si niko kwa continent nyingine tofauti.
Wee, cheki, wacha tukendeza badai. Wacha nishikisha no simiki yapa. Hakuna yeah, shida aje. Kwani wajakoya anajenga ati simiti ama nimesikia masikio yangu? Eh? Ni wajakoya alipata title deed anajenga. Ama mmesikiaje ati simiti? Amerauka site. Ama mmesikia? Ati wacha jenge. Ati yako site. Ati yako mboka. No, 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 no. Brother angu wafanyangi mjengo. Ameumoka. Anyway, we, Churchill. Samo. Churchill. Yes. Utaongea na bai? Yeah, hata tulikuwa naye jana. I'll talk to him. Yaongea na yeye hizi stories za TikTok. Mkuwe tu careful. You never know. That is how I got a flower delivered in my apartment without my knowledge. So at least washa tupatia heads up what they are capable of. It is just nini? Ni vizuri kuchukua precautions before the worst happens. Siku hizi watu wanakufa mysteriously and you don't know what you are dying from. So mkuwetu nini? Mkuwetu rada. Sawa sawa. Yeah. That's it. All right, so we'll catch up later. Take care. Okay, you have a nice day. Okay, bye. Bye bye. Ati kwetu hakuna CCTV. Kwani mtu anga nyumbani permanently? You can be out and something can happen to you. Mtu kama mimi, it doesn't matter where I go in Kenya. Iwe ni kibanda, iwe ni some den of people having fun, iwe ni taxi, iwe people know me all over Nairobi. So attacking me is very easy, you know. And my brothers too, what people know faces zao vile zinakaa, so kuattack pia ni rahisi. Unless mtu wako kwake, but outside your home, you never know. Yeah, so I'm alerting them publicly. Wakai wakijua hivyo. Hakuna kupigia mtu simu privately, hapana. You want them publicly so that they know. Otherwise, mimi sina ugomvi na mtu, as far as I am concerned. I don't care about anybody's shit out there. I don't care about anybody's family. I don't stalk people. I don't sleep thinking of somebody's family, what they do, what they don't do, how they... It is none of my business. I am just... I'm just an entertainer, somebody who likes to talk and laugh and make comedy. There's nothing special about me that anybody would want to kill me, that anybody would want me dead. People have tried it severally, but it has flopped. Si sasa mniache tu, you move on. I am that tree yenye matunda. Wewe chuna hiyo matunda ukule ukiedaga. Wachana na leave the tree alone. Just let it grow. Hmm?
why would somebody be so concerned about someone that doesn't care about them? Every watu wakirana nyako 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 hey, oh nyako nyako nyako. You know what they think? That when they hammer negativity with my name, it will affect me. I don't even watch that shit in the first place. I don't listen to things that can break me. That is how I protect my space. So, wewe kama ume invest in talking and giving opinion about Nyako, you are wasting your time big time. Cause mi siko uko. Saizo unabweka, you are entertaining your fans. But the target is me. I don't listen to that bullshit. And I will never listen to it. So, wacheni kukalisha matako the whole night making fun of somebody who don't listen to that shit. The target is not reached. Stop wasting your time. And that is why I'm saying I am unbullable. You cannot bully somebody who is not listening to your crap. Hizo vitu huwa nikipitia pitia hizi platforms za magugu ndio nasikia ati alisema ilienda ikawa. I'm like, what is happening? Like today morning I woke up and I was being addressed by some villager from sijui Butere ama ndio Busia or what. Ati has opinion about me. Yani ile fame akonayo Kenya haijamtosha. Anafuata fame ya majuu. Nijikute nikiaddress a villager from the borders of Uganda. Nijikute. I matter. So you must mention me. Mimi nikumention. Nijikute. Pambaneni na hali zenu huko with your cheap clout chasing back in Kenya kwa vumbi takataka hizi. Na uende uoshe matako kabla unitaje umbua. Anyway, I'm done. Simetosha. You guys have a good day. We will see us in the evening. Mungu akitujalia. Guys, I need to do my housework. TikTok ina consume time mingi aje. I have to do my shit and go out at least hour. Ninuseko hata hii hewa ya jamani. Tangu nikuje niko tu kwa nyumba. Wa Kenya wanakulisha na unawatusi. Wewe unilisha na uko level 0. Unanilisha na kunusa matako yako kwa platform yangu. Level 0 akanilisha na nini na chumvi? Now, who tells you if you feed somebody, you should trash them? Inasemwaga tenda wema nenda zako. Usikuamie mtu ko juu unamlisha. Si basi ukae na hiyo chakula yako. Ati Mkenya anakulisha na unanilisha ndio uniongelele. Ninyi ndio wale watu wanasaidianga maskini wanaenda kutangaza kwa nini? Kwa soko. Kana hiyo chakula yako staki. Itaninyonga. Tunatukana wa Kenya na wanakulisha. Nako level 0. Na simu ya kopa.
asipo lipa inafinyo kataka hii. So guys, ebu tuonaneni jioni. TikTok can consume my time forever. And you know what? There are people who cannot detach themselves from this crap. They just love this crap. They are not going anywhere. If Nyako is live, hakuna kubanduka. So I'm gonna release you, murudi makazini. Kama ulikuwa unatombwa, zidi kusikia utamu, upate orgasm. Then you come back to life. We will talk later. Kuna watu hawezi tombwa nikiwa live. Wanasemanga ngoja kidogo. Nimalizane na Nyako. Hii ni forum, haiwezi nipita. Evil. That is how much people are addicted to me. Mpaka mabwana za watu wanakuamanga ndani ya gari wakiniona. Wanasema singi. Naona huyu msichana kwanza. Yani I am the what? I met some group of Luo men. Eh? Kwa ba, izi bandogo ndogo pale Kilimani. Eh, nyathiwa! Dhiadhi ya kakidhina! Imora! I matter! I deliver. So guys, before people get stuck kwa traffic jam watching me, let me end this live. We meet in the evening, saa zile watu wamepumzika, kila mtu wako kwake, people are relaxed. Sawa. Kwa sasa watu waendelee na job zao, because I know most people cannot do their work when they see this face on their screen. Ni ngumu sana. It's very difficult. Kwaherini. Tuonaneni jioni, in the evening. I love you. Ninawapenda. Kama nimekosea, ninaomba mnisamehe. Sawa, ninawapenda. Put your head up, move on. Sawa sawa. Thank you very much. You are welcome. See you later. Bye bye. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment. And if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you're not every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.